Baba, nina
Because I'm a sinner. And the ladies were so quiet because those were new things to them. You're praying for me, I'm not getting healed because I did evil. Michele, I went for hunting and did all those things. And we were brothers. We went to the river. And all those that were for two, I talked openly. Before everyone, kupenda sana. Because of loving so much. Hallelujah. Hallelujah. That's why you're praying for me. I'm not getting healed Mungu because anisamehe. May God forgive me while I'm crying. Nasikia uvivyo kule ndani. I feel so much strength. Washirika wanashangaa na huyo kijana injili amepata wapi. And the followers were amazed where has he got all this gospel. When I heard that, dhambi ni wawili mkipatana uungame, that you can face two of Bwana, them, alinijalia kupenda si kuchukizwa. The Lord enabled me to love and not to be offended. Hallelujah. Hallelujah. Na nikapata uwezo wa kusema kweli kutoka huko kwetu. And I was enabled to say the truth. Ndio pastor akaniuliza siku moja. Then the pastor asked me, kijana injili hii uliipata wapi? Where did you get this gospel from? Kamwambia yuko mtu Mariakani. I told him there is someone in Mariakani called Elisha. Naomba tumuite hapa kwetu. I'm asking for you to bring him here. Aje atuhubirie angaa siku moja. To preach for us here. Hallelujah. Hallelujah. Akasema namjua huyo mimi. He says I know him very well. Namjua. I know him. Amen. Amen. Sasa neno kupenda. So the word loving. Kwa umu wachukiza wapi? You are here being offended. Kwa umu wakwaza wapi? What are you being offended? Vijana mko umu Mungu anataka wape kazi. Young men, you are here, awape God mema, wants to give you good. Kuna ushuhuda mwingi mtakujasikia Pasaka. There are so many testimonies that you are going vijana to hear. Vijana wengi wanashuhudia huko wamepata kazi. So many young men are wengine walikuwa na haja ya kwenda ngambo. Mungu amewafanyia milango. That some wanted to go to a baada ya maombi ya Pasaka. After the prayers. Maana walijaliwa kuamini. Because they were able walijaliwa kuamini. They were unable to believe. Walijaliwa kuamini. They were unable to believe. Walijaliwa kuamini. They were unable. Walijaliwa kuamini. They were unable. Walijaliwa kupenda. They were unable. Walijaliwa kupokea. Unable to receive. To enable to receive. Na ninyi mko hapa mmeja siasa, siasa, siasa ya kujua mambo ya kanisa. With a lot of politics about the church. How will it save you? Amen. Amen. Shetani amewapa kuchukizwa. The devil has made you be offended. Mtaokoka lini? Mtapata nini? When will you be saved? Tani mmoja jana amenipigia simu jana. There is one who has called me yesterday. Wewe ni nani? Anasema mimi. He says, I am. Yuko wapi huko, bara. Asema, siku nyingi mimi. He says, so many days. Nimetaka visa ya kuenda ngambo. I've really wanted to go to abroad. Lakini mambo yalikuwa yanazuilika kila wakati. But so many things were not lakini working out. Lakini maombi ya Pasaka nikaamini. But during the prayers, maombi ya Pasaka nikaamini. Christmas, he believed. Hallelujah. Hallelujah. Nasema hivi nimepata kazi kubwa. He says, I've now got a good tena, job. Tena, kazi hiyo. And that work. Ina njia za kuenda kusomea nje zaidi na zaidi. Has enabled me to go be educated abroad. Maana ulipoomba Pasaka. Because when you prayed during the Easter. Nilipokea na nikaamini. I received and I believed. Akasema nitakuja Pasaka nishuhudie. He said I'll come to Easter. Namwambia njoo. I told him you come. Na ni kijana kama wewe uliye hapa. And he's just a young man like you. Na ni msichana kama wewe uliye hapa. And he's a lady like you who's here. Wewe uliendani kabisa ya safina humo ndani. You he is in the ark. Hallelujah. Hallelujah.